Hii ndiyo hatua ya ujenzi wa ofisi kuu ya makao makuu inayojengwa hapa AIST Makongoro jijini Mwanza. Karibu uangalie mwanzo mwisho kuanzia floor ya kwanza mpaka jengo lilipofikia kwa sasa. Unajenga na dhahabu, ejenga. Unajenga na miti, ejenga. Kama ni mawe, jenga. Au manyasi, jenga. Ajenga. Kama fedha na majani, ejenga. Lakini ndugu, kumbuka, kumbuka, kazi yako itapimwa na moto. Lakini ndugu, kumbuka, kumbuka, kazi yako itapimwa na moto. Kazi zetu mwenzangu zitakuwa za thamani kwake. Tukijenga na Yesu hazitateketezwa na moto. Kazi zetu mwenzangu zitakuwa za thamani kwake. Tukijenga na Yesu hazitateketezwa na moto. Unajenga na dhahabu, ejenga. Unajenga na miti, ejenga. Kama ni mawe, jenga. Au manyasi, jenga. Ajenga. Kama fedha na majani, ejenga. Lakini ndugu, kumbuka, kumbuka, kazi yako itapimwa na moto. Lakini ndugu, kumbuka, kumbuka, kazi yako itapimwa na moto. Leo ndugu, chagua, unataka kujenga na nini? Kwa msingi wa Yesu, kumbuka ndugu, kazi itapimwa. Leo ndugu, chagua, unataka kujenga na nini? Kwa msingi wa Yesu, kumbuka ndugu, kazi itapimwa. Unajenga na dhahabu. Mtazamaji, hii ni silabu ya tatu, tayari imekwisha kukamilika na tayari nguzo ama nondo za kutafuta silabu ya nne zimekwisha kuandaliwa tayari kwa ajili ya kazi inayoendelea. Yako mahitaji kwa ajili ya kukamilisha silabu ya nne na ya mwisho ya tano. Tunakuomba uzidi kuendelea kuchangia kupitia CRDB account number 01 50 28 74 090. Jina ni AIST Uchumi, Mipango na Maendeleo. Mungu akubariki kwa wale ambao unaendelea kuchanga, lakini pia kufuatia maelekezo ya viongozi wakuu wa kanisa, usikose kuchangia ile shilingi 10,000 kwa kila Mkristo. Mungu akubariki sana.